Habari ya saizi? Salama. Ndio, ndio. Habari baza? Sawa. Vipi baza? Sawa, safi. Mbona unaonekani sasa hivi? Hali mbaya sana baza. Biashara iendi kabisa baza. Hali mbaya kwa mbaya na wewe. Yaani mzigo toka nimechukua ule ndio mpaka sasa bado ninao. Ah, tuachane na hayo. Nipe hata maji basi mimi niondoke. Kumi kitu gani na wewe? Mimi ndo ninayekulinda wewe. Baza nyingine ya mzigo. Mzigo wapi? Mimi naona una kibunda. Baza mzigo unaishia. Mimi ndo ninayekulinda. Najua baza. Ah, toa. Toa. Kwa fundi. Kwani vipi? Sema vipi? Wewe tumefuata ile maji huko. Mimi afande. Sikiliza, wafande wako huko umesikia? Leo sasa kwa kwanza kusijuku tuchimba mikwara umesikia? Umekuja kuchukua huko na kuchukua hizi rushwa ndugu yangu, hizi ni zenyewe ni rushwa. Kama utaki teni hiyo basi kama vipi tembea. Au sio? Kama vipi kaa hapa tuendelee kujumuika. Sasa sio kukaa. Sio kaa hapa vipi wewe, si utulie mwanangu? Si utulie. Unaita unyungu au sio? Unaita unyungu. Sasa wafande wako huko huko chimbo. Huko sio, huko sio kituo. Huko wala sio kituo cha polisi, huko ni chimbo ndugu yangu, sasa sikiliza. Au sio? Kwa unyungu nyungu huko, mwisho huko. Hata hiyo sasa nitafanyaje, mambo yashakuwa magumu tena. Eleven points.